TVEMAN Tanzania, elimu bila mipaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa TV Iman, msikilizaji wa Radio Iman ambaye unatufuatilia kwa hivi sasa, nikukaribishe katika saa moja ya nguvu ambayo ama kwa hakika utakuja kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana huduma za kifedha zinazofuata sharia. Sharia ni nini? Tuje kufahamu hapa kwa kina zaidi, lakini kuna balagha hizi baina ya sharia na sheria. Utakuja kufahamu baina utofauti wake. Nipo hapa katika makao makuu ya KCB Bank Tanzania, ambapo tunarusha mubashara kabisa kipindi hiki kutokea hapa. Mengi zaidi tutakuja kuyazungumza kwako, lakini siko peke yangu. Moja kwa moja ninaye hapa Sheikh Hamis Mataka. Yeye ni mwenyekiti wa bodi ya sharia KCB Sahil Banking, lakini pia ninaye Amur Muro, mkuu wa idara KCB Sahil Banking. Hawa kwa pamoja watakuja hapa kutueleza mengi mazuri ambayo unapaswa kuweza kuyafahamu, mtazamaji na msikilizaji wa Radio Iman FM. Lakini pia unatufuatilia kupitia channel zetu mbalimbali, ikiwemo TV Iman Tanzania kupitia kule YouTube, lakini pia tupo mbashara, tutumie ujumbe wako kupitia KCB Tanzania, kwa maana katika mitandao ya kijamii, Instagram, bila kusahau Twitter, kwa sasa X, zamani Twitter. Pia unatupata huko, tutumie maswali mbalimbali ambayo unataka kufahamu kuhusiana na mambo mazito ambayo yanahusiana na swala zima la sharia, lakini pia kuhusiana na KCB Sahil Banking. Utakuja kufahamu mengi zaidi. Niko na wataalamu hapa ambao wao watatueleza kwa kina zaidi. Jina langu ni Mrisho Salum Tozo. Nambari ya kutuma ujumbe wako mfupi ni 0652 40 89 24. Nitakuja kusoma ujumbe wako hapa. Ni wasalimu kwa salamu ya watu wa peponi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze na Amur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu nimalizie na shekhe wangu. Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali zenu? Alhamdulillah. Mambo ni samaji? Mambo ni mazuri. Masha Allah, alhamdulillah. Maana hapa kwa siku hii ya leo yanazungumzwa masuala ya fedwa. Naam. Na fedwa si kuzungumzwa basi. Naam. Hii fedwa inafuata sharia. Miamala yake inafuata sheria ama inajiendelea tu? Kweli bwana, tunazungumza fedha, tunazungumza uchumi kwa ujumla wake. Ala. Lakini uchumi unaofuata sharia. Na Uislamu ni uchumi? Au nakosea? Bila shaka. Bila shaka. Biashara zinafanyika? Biashara inafanyika. Mahusiano mbalimbali yanakwenda kwa sababu uchumi. Na kuna nguzo ni lazima upate hali ile. Baadaye kidogo utafahamu hizo nguzo. Naona wanataka kutuchokonoa. Mashaallah. Naam, Amur. Naam. Vipi hali yako? Nzuri kabisa. Alhamdulillah. Mkuu wa idara. Mkuu wa idara ya KCB Sahil Banking bwana. Mtu anaweza kujiuliza Sahil ni maana yake nini? Anaweza kujiuliza maswali mengi kwa kweli. Kwa leo tunataka kujibu maswali ambayo tumesikia mtaani muda mrefu. KCB Sahil Banking ni nini? Tukisema sharia ni nini? Hizi huduma ambazo tunasema ni za kibenki ambazo zinafuata sharia, maana yake ni nini? Kwa hiyo hayo maswali mengi tunatarajia kujibu leo kwenye hichi kipindi. Kwa lengo letu hili la leo, kama tuko hapa pamoja, ni kwamba tunataka watu waweze kuelewa haya maswali, tuwape majibu, waulize maswali yao, tuwajibu tena ili sasa ipate kufahamika. Ni elimu nzuri sana ambayo tunaweza tukawapa watu. Nini maana huduma za kibenki za Kiislamu? Ni misamiati tu au kuna jambo pale? Kwa hiyo ndo kipindi hichi ambacho tumedhamini. Kuna msamiati tu ama kuna nini ndani yake? Nikusihi ukae karibu nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho tupate kufahamu. Naam. Sheikh Mataka. Naam. Tunazungumzia masuala haya. Naam. Na lazima anakuwa na sheria. Lazima anakuwa na misingi yake. Naam. Na msingi lazima unaasisiwa na sheria. Naam. Hebu tupe mwongozo. Neno la kwanza linalotuongoza ni sharia. Hii ndio neno linalotuongoza. Sharia kwa maana ipi?
Kwa sheria ni muongozo wa Allah aliyoweka Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu wake waweze kufuata muongozo ule wafanikiwe duniani na akhera na kinyume chake. Kwa hivyo unapotaka kufanya lolote lile, kwanza unatakiwa ujiulize, je, hili Allah ameliruhusu au Allah amelikataza? Jambo la msingi hilo. Jambo la msingi sana. Hili ninalotaka kulifanya, Allah ameliruhusu, Allah amelikataza. Ukiwa unafanya mambo yako kwa msingi huo, ndio unafanya mambo yako kwa msingi wa sharia. Kwa sababu sharia ndio muongozo mkamilifu wa maisha ya mwanadamu. Ule muongozo katika kila kitu, muongozo tayari upo kwa dunia yako na akhera, akhera yako. Sasa hata unapokuja kwenye masuala ya kibiashara, pia muongozo uko pale. Utakueleza namna gani ufanye biashara. Kwa mfano, muongozo mkuu wa biashara, Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza kwamba yeye amehalalisha biashara lakini ameharamisha riba. Amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Kwa hivyo unajua, biashara imeruhusiwa. Riba imekatazwa. Kwa hivyo, je, hiki ninachotaka kufanya kina riba ndani yake ama la? Au kama kina riba, riba imekatazwa. Hakina riba, ndicho kinachotakiwa. Je, hiki ninachofanya, bidhaa zake hizi zina madhara kwa wanadamu kwa mujibu wa maandiko? Hizi zina madhara kwa wanadamu na maandiko yamekataza, hii biashara haifai. Biashara hii haikukatazwa, hii biashara inayofaa. Kwa hivyo unapokwenda ndani yake, kwanza unazingatia katika maisha yako, unazingatia nguzo tano za Uislamu. Unazingatia zile muhimu. Una shahada. Kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hapana Allah, hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammadi ni mjumbe wake. Kudumisha kuswali swala tano. Kufunga mwezi wa Ramadhani. Kutoa zaka. Kwenda kuhiji Maka. Haya mambo yanaangukia katika uhusiano wa mja na Mola wake. Haya ni mambo ya uhusiano ya mja na Mola wake. Lakini pia kuna nini? Kuna mahusiano ya mja na mja mwenzake. Mja na mja mwenzake. Binadamu na binadamu zake. Wanauziana vipi? Wanashirikiana vipi? Wanakodishana vipi? Wanakopeshana vipi? Haya ni mambo ya mja na mja mwenzake. Binadamu, binadamu. Lakini nayo pia mambo haya ambayo tunaita muamalat ni mambo pia yanatakiwa yazingatie sharia. Unapokopesha au kukopeshwa, ule kukopeshana kwenu ni lazima mazingatie ni sharia na kadhalika. Lakini pia kuna mambo ya msingi hayo ya kuzingatia katika hayo mnayofanya. Je, sharia inasemaje katika haya mambo tunayofanya? Kwa sababu tayari pameshawekwa taratibu, kanuni, sharti na amri ambazo zimewekwa juu ya mambo yote haya. Iwe ni mambo ya kiibada au iwe mambo ya kimuamalati. Iwe mambo yanayohusiana kati uhusiano wa Mwenyezi Mungu na waja wake, na iwe mahusiano ya binadamu na binadamu wenzake, tayari misingi ya kisheria imewekwa ambayo unatakiwa uifuate. Asante. Tuje kutazama nguzo. Nije kwako Amur. Tuje kutazama nguzo. Ametupa kitu kimoja muhimu sana ambapo watazamaji naamini wameanza kidogo kuelewa jambo. Swali la msingi, kwa nini tunayaeleza haya? Na KCB Sahil Banking mmedhamiria nini? Na mna mpango kuwafikishia mkakati huu watazamaji na wasikilizaji pengine kwa muda gani? Unajua elimu hii ni kubwa. Tukisema sharia kama Sheikh alivyoelezea hapa, kuna
ile tunasema fiqh ibadat, ambao wameelezea ni mahusiano kati ya wewe na Mwenyezi Mungu, imani yako, umeona. Lakini kuna ile fiqh muamalat ambao sasa ni mahusiano kama alivyoelezea hapa shekhe, kati ya mja na mja mwenzake. Kwa hiyo sheria biashara ambao tunaongelea sasa, huduma za benki zinaangukia hapo humo ndani, ndio tunapenda kuongelea sasa hivi ili tuweze kuwapa Watanzania wote elimu. Na hizi sheria zipo kwa ajili ya kuendesha uchumi wa Kiislamu kwa nia ya kujumuisha watu wote katika yale yaliyokuwa na heri. Na KCB Sahal Banking tumesema tuandae basi kipindi kama hichi ambacho kitaenda paka tarehe 16 Oktoba kila Jumatano saa 1, tunasema saa 1 ya nguvu, saa 1 ya nguvu sawa, ambapo tutakuwa tunatoa elimu. Leo hii tunaelezea tu ukubwa wa huduma za benki za Kiislamu. Tunajaribu kuelezea sharia, lakini baadaye sasa utakuja kwa undani wake kuelezea sasa bidhaa zake kwenye mikopo, kwenye uwekezaji, kwenye kufungua akaunti zile za amana. Tutaelezea pia takafu, bima ya Kiislamu, tutaelezea pia sukuk, hizi ni hati fungani, na mwisho kabisa tutakuja kuorodhesha kila kitu tutaongea kama vile kurudia, ili wale ambao walishakosa wanaweza kauliza pia maswali yao pale kwenye kile kipindi cha mwisho. Kwa hiyo nia yetu kubwa ni kwamba hii elimu iwafikie watu wote, lakini kikubwa kabisa waelewe kwamba hizi huduma hailengi watu kwenye jamii, yani tuseme inabagua, hapana, sio wachache. Kila mtu anaweza kufaidika na hizi huduma, kwa sababu hizi ni sharia tu ambazo ziko nyuma ya hizi bidhaa. Ili mradi kwamba tunaweza kujumuisha Watanzania wote ambao wanapenda kufanya biashara zao na wakachangia uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo tumeona ni muhimu sana waweze kuelewa hicho kitu na namna kinavyofanya kazi, tutoe shaka ili watu waweze sasa kufaidika na wakafanya biashara zao kwa amani. Kuna kitu gani ambacho mmekiona Amur mpaka mkasema sasa kuna haja sisi ya kuandaa vipindi kuwapa elimu bora zaidi wa Tanzania kuhusiana na masuala haya? Ni masuala ambayo tunayapata kwamba ina namna gani mnasema kwamba hizi ni huduma za benki za Kiislamu au ambazo zinafuata sharia? Sharia ni nini? Sawa? Mnapataje faida yenu? Je, hiyo ni faida kwa maneno tu au ni riba au mmeficha kitu? Kwa hiyo inakuwa inampa mtu mashaka. Na pengine anakuwa anakosa kitu kizuri ambacho kingeweza kumuendeleza kimaisha, lakini pia akapata radhi za Mola wake. Kwa hiyo kama KCB Sahal Banking tukiwa tunasimamia kitengo hichi ndani ya KCB Bank Tanzania Limited, tunasema kwamba tunataka watu waifahamu zaidi ili waweze kuja wakazitumia hizi bidhaa, wakanufaika na ikasaidia nchi kwa ujumla. Na sio Waislamu tu, bali pia wengine wote wa Tanzania wanaweza pia wakafaidi hichi kitu. Kwa hiyo hii elimu ikiweza kupokelewa vizuri na watu wakaielewa, nafikiri ni sehemu nzuri ya mtu kujiwezesha kwa kutumia benki huduma za kibenki hizi ambazo tunazitoa kwenye Sahal Banking. Na kama alivyosema Sheikh hapa, uchumi wa Kiislamu ni mkubwa. Ndio tunaongelea benki, lakini pia kuna miamala ya soko la hisa ambayo tutakuja kuongelea baadaye. Na kama nilivyosema, kuna takafu, bima. Hizi sehemu tatu ambazo sharia inagusa na namna gani zinaendeshwa ili sasa iwe ni kitu ambacho kinaruhusiwa katika sharia. Wengi wamependa na wamefurahia, lakini mtu walau kwa dondoo kwa siku hii ya leo. Sheikh amegusia sharia kidogo, ametengenezea msingi na akatuambia kwamba biashara imehalalishwa, imekatazwa nini? Riba. Mtugusie kwamba kwa dondoo leo tutagusia kipi na kipi? Sawa sawa. Kwa dondoo ndio hiyo tumeongelea kidogo nini maana ya huduma za fedha zinazofuata sharia. Na tunaongelea faida zake hivi punde. Lakini pia kuna tofauti kati ya benki ya kawaida na benki zinazotoa hizi huduma za benki za Kiislamu kama hii KCB Sahal Banking. Na pia tutaongezea kuelezea hii KCB Sahal Banking imekujaje, yani imeundwaje, imekaaje kwamba tunasema ni benki ambayo inatoa huduma za kibenki ambazo zinafuata sharia. Sawa? Na tutagusia tu kwa muhtasari bidhaa za kitengo hichi ambazo sasa tutakuja kuelezea zaidi kwenye vipindi ambavyo vinafuata. Kwa hiyo tunataka watazamaji wajue kwamba hichi kipindi ni cha kwanza. Bado kuna vipindi vitano. Nasema saa moja ya nguvu. Sio saa moja tu ya nguvu. Bali kuna mambo ya msingi ambayo yako ndani ya saa moja hii. Ndani ya saa moja hii. Mtazamaji na msikilizaji anapaswa kuweza kufahamu ndio. Na miongoni mwa vitu ambavyo anapaswa kufahamu katika saa moja hii ya nguvu ni kwamba unajifunza kiundani
kuhusu huduma za kibenki zinazofuata misingi ya sharia. Ndiyo. Unajifunza kiundani. Kiundani. Huduma za kibenki ambazo zinafuata misingi ya sharia. Ndiyo, ndo saa yetu moja hii ya nguvu. Na niruhusu nije kwako Sheikh Mataka. Naam. Kila kitu kinasimama. Naam. Na usimamaji wa jambo lazima kwa kuna kitu kimeshikilia. Naam. Kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kwamba lazima ziwepo nguzo. Sawa. Hili jambo linashikiliwa na nguzo gani? Kwanza kama tulivyosema awali kwamba jambo zima hili linashikwa na kitu kinachoitwa sharia. Sharia ni kufanya yanayotakwa na kuacha yaliyokatazwa kwa ujumla wake. Kwamba unafanya jambo aliloliridhia Mwenyezi Mungu ufanye na unaliacha lile ambalo amekukataza. Sasa katika hizi huduma zetu msingi wake mkubwa ni mambo mawili. Jambo la kwanza kutopokea wala kulipa riba. Hilo jambo la kwanza. Kwa sababu Qur'an na hadithi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimeeleza uhalali wa biashara na uharamu wa riba na chukizo kubwa juu ya riba. Kwa hivyo huduma hizi zinamsaidia kumtoa mtu katika shimo la mambo ya riba. Tunamuondoa kule. Kwa sababu sasa wewe ulikuwa kwa muda mrefu huna mbadala. Sasa tumekuletea mahala pa kukimbilia. Hapa sisi riba hakuna. Hili ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo riba ni nini? Unapata faida au unapata taabu juu ya riba na faida? Riba ni kiasi kilicholipishwa kwa mtu aliyekopa fedha kutoka kwa mtu mwingine. Kiasi kilicholipishwa kwa mtu aliyekopa pesa kwa mtu mwingine, yani ile ziada. Kiasi cha ziada juu ya pesa aliyokopeshwa na mtu mwingine. Watu waelewe. Hii ni ziada iliyoongezwa juu ya pesa aliyokopeshwa mtu. Kwa hivyo ukiangalia kuna bidhaa gani hapa iliyokuwa kati yao? Huku kuna mtu na huku kuna mtu. Katikati kuna huyu kashika fedha. Anaikopeshwa kwa huyu na huyu anarudisha pesa. Kwa hivyo pesa imekuwa bidhaa. Pesa imekuwa bidhaa. Hiyo ndio riba. Pesa si bidhaa. Pesa ni chombo kinachosaidia mabadilishano. Ni nyenzo hii. Pesa ni nyenzo. Pesa yenyewe sio bidhaa kwa mujibu wa sharia ya Kiislamu. Lakini faida ni nini? Faida ni kiasi kilichoongezwa juu ya bei ya manunuzi kwa maridhiano ya pande mbili. Anakuja mtu rudia. Faida ni nini? Ni kiasi. Hapo inabidi uende polepole. Kuna mambo mawili hapa yamezungumzwa, unapaswa kuweza kuyaelewa zaidi. Sheikh sasa hivi anazungumzia faida. Na pale alikuwa anazungumzia ile fedha mabadilishano. Fedha sio bidhaa. Sio bidhaa kabisa. Fedha ni nyenzo. Medium of exchange. Ni medium of exchange. Medium of exchange. Kwa hivyo ni nyenzo. Sio bidhaa. Sio bidhaa. Wasiweke katika eneo la bidhaa. Fedha si bidhaa. Umeelezea vizuri. Jambo la pili umesema kwamba kuna faida. Faida ni nini? Faida ni kiasi kilichoongezwa juu ya bei ya manunuzi ya bidhaa kwa makubaliano ya pande mbili. Mathalan mtu anakuja anataka gari. Anataka gari. Gari ni milioni kumi. Sasa mimi namwambia labda kuna mfanyabiashara mkubwa anayeuza kwa jumla. Ndiyo. Na mimi ni mfanyabiashara wakati mdogo. Hii gari ni milioni kumi bei ya jumla. Lakini mimi nakuuzia milioni 12. Hapa ni biashara. Kwa sababu iko bidhaa ambayo ni iko pale, bidhaa ipo, ambayo ni gari.
sio pesa kwa pesa, ni pesa kwa gari. Kwa hivyo kuna bidhaa hapa. Kwa hivyo hii ni biashara. Biashara ni nini? Ni kununua kwa kiasi fulani, kuongeza faida, yani kuna bei ya kununulia na bei ya kuuzia. Na ukichukua bei ya kuuzia, ukatoa bei ya kununulia, ndio unapata faida. Hiyo ndo faida. Na kuna faida ghafi na faida halisi. Faida ya ghafi ni ile faida ya jumla kabla hujatoa matumizi mengine, gharama nyingine. Na faida halisi ni ile ambayo baada kutoa net profit. Kuna gross profit na kuna net profit. Faida ziko aina mbili na zenyewe. Yaani faida ya kwanza, bei ya kununulia, ukitoa bei ya kuuzia, utapata kiwango cha ulichopata kama faida. Lakini hujatoa gharama, uchukuzi, bima, matumizi gani, kodi nini. Sasa hii ukitoa ndio unapata faida halisi ambayo ndio net profit. Ile ya kwanza ni gross profit. Amuru mwona unataka kuzungumzia jambo. Hebu chomekea. Na nafurahi sana kwa sababu ametumia lugha nyepesi ya Kiswahili ambayo wote tunaielewa. Na muhimu sana ni kusema kwamba pesa sio bidhaa. Pesa sio bidhaa. Sio bidhaa. Lakini pesa inakuwa ni kama sehemu inatumika, yani ni chanzo cha kuonyesha kwamba hii bidhaa fulani kama ni gari, sawa, ni milioni 10, ile pesa inatumika kwenda kuinunua ile gari. Lakini bidhaa inayoongelewa hapa ni ile gari. Ni gari. Sasa ukiwa na bidhaa gari yenyewe, ile gari inavouzwa sasa, bei ya mauzo inaweza ikawa tofauti na ile bei ya manunuzi. Ya manunuzi. Ndio biashara. Sasa mtu ambaye anaenda kununua bidhaa tuseme China, akileta hapa Kariakoo, haezi kuuza kwa bei ya manunuzi ambayo alinunulia kule China. Kwa sababu kuna vitu vingi amenunua, lakini pia kuna usafiri, kuna gharama ambayo bima, kila kitu, kodi kutoa bandarini. Akija akiuza hapa atauza kwa bei ya juu. Ya juu zaidi, ataongeza ile faida yake sasa. Ndio ile tunaongea faida. Ambayo itakuwa ni bei ya kuuziana sasa ya mauzaji. Ile faida inakuwa ni ndani ya sheria kwamba inaruhusiwa. Lakini ingekuwa kwamba mtu sasa amekupa pesa, shekhe. Naam. Umepokea ile pesa, alafu baadaye akakwambia nimekupa hii milioni 10, lakini baada ya siku kadhaa utanirudishia milioni 11. Kwa hiyo nimemrudishia pesa, hakuna bidhaa katikati hapo. Riba. Hiyo sasa ndo kama mwezea shekhe inakuwa riba. Ni muhimu sana kwa sababu hili ndo swali kubwa tunalipata. Ukiweza kulielewa hili swali au ili jibu kwa jibu la hili swali, nafikiri tayari unapata elimu kubwa sana kuweza kuelewa vitu vingine vitavyofuata kwenye miamala yote hii ambayo tunaiongelea, tunizungumzia hapa, ambayo inafuata sheria. Ndio hicho tu nilikotaka kusema. Na hiyo riba pia. Riba. Riba shida yake kubwa ina muda. Chukua milioni moja, baada ya wiki urudishe milioni moja na laki tano. Baada ya wiki. Maana baada ya siku zile saba. Kwa hivyo hapa unaona kabisa umechukua milioni moja unarudisha laki tano, yani milioni moja laki tano. Maana kuna riba ya laki tano. Ikifika wiki huna uwezo wa kuirejesha ile milioni moja na laki tano. Nakwambia sawa, laki tano yangu ile ndio ya faida yangu, yani ya riba yake. Kwa hivyo basi endelea wiki nyingine, utarudisha kwa milioni moja na laki tano. Kwa hivyo manake laki tano nyingine inaongezeka, inakuwa sasa deni lako limefika milioni mbili. Ukishindwa wiki ya tatu, deni lako ni milioni mbili na laki tano. Ukishindwa wiki ya nne, deni lako ni milioni tatu. Kwa hivyo wewe ulikopa milioni kwa dhiki yako ya milioni moja. Lakini sasa unawajibika kulipa milioni tatu. Hii ndio riba inavyosumbua. Hii ndio riba inavyosumbua. Kwa hivyo riba Mwenyezi Mungu ameikataza na amehalalisha kufanyika kwa biashara. Kwa hivyo biashara ipo na faida ipo kwa kuzingatia misingi ya sharia. Lakini mbali ya msingi huu wa kutopokea wala kulipa riba, msingi mwingine mkuu ni uwazi, transparency. Katika miamala inayozingatia sharia inatakiwa uwazi. Uwazi wa namna gani, Sheikh? Mathalan, amekuja mtu katika mauziano yenu, kusiwe na gharama za kificho. Yaani mtu unamuuzia kitu lakini baadaye inagundulika kwamba
kuna gharama nyingine za ujanja ujanja. Kisiri yani. Lakini pia mkataba wenu uwe wazi, usiwe na utata. Ule mkataba. Kwa ule mkataba mnakubaliana kabisa. Baba, mnakubaliana? Hiki na hiki. Hiki utafanya hivi. Naam. Utafanya hivi. Naam. Naam. Kila jambo linahitaji mkataba. Kwa mtu andoka katika meza. Naam. Napaswa kufanya mwini. Napata nini? Kwa kitu muhimu kabisa, panatakiwa yawepo makubaliano bayana. Huu ni uwazi unaotakiwa. Transparency. Pawe na uwazi. Kwa hivyo, usitoe wala usipokee riba, lakini weka uwazi katika miamala yote ambayo unaishughulikia. Tukibaki hapo hapo, Sheikh Hamis Mataka. Watu wanasema ukiwa ukikubali wewe mwenyewe, hiyo sio riba. Je, kuna ukweli kiasi gani? Hakuna kitu kama hicho. Kilichokatazwa kimekatazwa. Kilichokatazwa kimekatazwa kwa misingi yake. Hakuna excuse aina yoyote ile kwamba umekubali mwenyewe. Hapana. Hakuna. Hiki chenye kwa asili kwanza kimekatazwa. Kabla ya wewe na yule, kabla uhusiano wewe wako na yule, kuna uhusiano umetangulia, uhusiano wenu nyinyi na Mola wenu. Sasa katika uhusiano wenu na Mola wenu ndio wale ukatazeni au riba. Sasa nyinyi makubaliano yenu hayavuki sharia ambayo Allah ameiweka. Kwa hivyo ni lazima pazingatiwe kutolipa wala kupokea rushwa dini riba, lakini kadhalika pawepo na uwazi. Pawepo na uwazi. Na nini maana yake uwazi? Uwazi unazingatia maslahi ya pande mbili. Nia yake ni uwazi, kuondoa utata na kuzingatia maslahi ya pande mbili. Kwa lengo kubwa la haya mambo mawili, kutopokea wala kulipa riba na uwazi. Na uwazi. Uwazi ambao unazingatia maslahi ya pande mbili. Kwa mfano, jambo lugha ni kwa lugha nyepesi sana, ni kwamba ukenda kuchukua pesa benki, zile ambazo zinatoza riba, ukenda kuchukua pesa pale kwa ajili ya shughuli zako za biashara, ndio matatizo yote yanayopatikana katika ile biashara ni mzigo wako wewe mwenyewe. Wao haiwahusu. Haiwahusu. Kwa sababu walichokupa ni pesa. Walichokupa ni pesa. Lakini ukija katika huduma za Kiislamu utakutana na bidhaa nzuri, bidhaa ya ushirikiano baina damu. Ushirikiano wa namna gani? Ametuambia Sheikh Hamis Mataka hapa kwamba kwenye benki zingine ambazo zinafuata masuala hayo ya riba, wakikupa fedha. Naam. Likikuta janga hilo lako. Na kwako wewe mwenyewe. Wewe na ndugu zako. Lakini kwenye huduma hizi ambazo zinafuata sharia, mnajadiliana. Kuna bidhaa ambazo zenyewe zimetengenezwa kwa mujibu wa sheria za Kiislamu na zinaruhusu ushirikiano katika kufanya kazi. Uwazi. Uko uwazi, lakini pia na nyinyi mnakuja kugawana faida na hasara. Faida gani? Tumalie mapumziko. Faida na hasara. Kwa namna gani tumalie mapumziko? Tukirejea basi tutatazama hizo faida, tutatazama hasara na mengine mengi. Kumbuka unafuatilia kipindi mubashara kabisa kutokea hapa makao makuu ya KCB Tanzania, na asante sana kutufuatilia kutokea hapa hapa. Tuko katika saa moja ya nguvu kabisa ambayo kwa hakika tunakufahamisha kiundani huduma za kibenki hizi ambazo zinafuata sharia. Tupate mapumziko. Jina langu Imbrisha sana mtazo. TV Iman Tanzania, elimu bila mipaka. Na tumerejea tena mtazamaji na msikilizaji wa Radio Imani ambao wanatufuatilia hivi sasa kupitia radio yetu Imani
104.5 hapa Dar es Salaam, 96.3 pale katika mji Kasoro Bahari. Nikukumbushe pia unatufuatilia kupitia channel ya YouTube yetu TV Iman Tanzania. Karibu uendelee kusalia nami katika saa moja ya nguvu yenye kutazama kiundani zaidi masuala mazima ya huduma za kifedha kuhusiana na masuala ya sharia. Tuko hapa kuweza kufahamisha mengi. Niko na Sheikh Hamis Mataka, lakini pia niko na Amur Muro ambao wao wanatueleza kwa kina zaidi mambo muhimu. Tumezungumza mengi zaidi, tukazungumza pia masuala ya riba, Uislamu umekataza riba, umehalalisha biashara, umekataza riba, lakini pia tumegusia kwa uchache KCB Sahil, ambapo baadaye Sheikh Mataka atakuja kutufahamisha hii Sahil hii manake nini. Anakuja kutufahamisha hapa, lakini kwa sasa tumerejea tena jamani mara baada ya mapumziko. Naam, naam. Na tulisema tukirejea tutaangazia faida. Faida. Naam. Mm. Faida hizi benki zinazofuata zinazotoa huduma za kibenki, yani zinazofuata sharia ya Kiislamu. Kama ambavyo KCB Sahal Banking inafanya. Kwamba kuna faida. Hizi huduma zina faida. Moja wapo ni haki na uwazi. Haki na uwazi. Haki na uwazi ni kwamba miamala mingi ya benki ipo katika ushirikiano. Ile partnership baina ya pande mbili. Benki na mteja. Mteja. Kwa sababu hawa wanachangia mtaji. Wanagawana faida. Wanagawana hasara. Tofauti na ile ambayo chukua pesa na janga litakalokupata huko ni lako na ndugu zako. Huku tuko pamoja kwenye faida, tuko pamoja kwenye hasara. Kwa mchumia janga, una nduguze. Una nduguze huko hapana. Kwenye sharia huko hapana. Ukichuma janga la kutu wote. Ni kwetu sote. Faida ni yetu sote na hasara ni yetu sote. Lakini inakuza jamii kimaadili. Kwamba utakuta kama mtu anashangaa jamii ile inapata maadili. Kivipi? Kwamba Mungu amekataza riba, amehalalisha biashara. Huduma hizi zinatoa mlango kwa watu kukosa visingizio juu ya lile ambalo Mwenyezi Mungu ameliharamisha. Kwa hivyo hapa unakuza jamii kimaadili, maana ukifuata anayotaka Mwenyezi Mungu ndio upo katika maadili yanayotakiwa haswa. Kwa hivyo kisingizio kama ilivyokuwa huko nyuma hakuna. Lakini kukuza uchumi. Hii inakuza uchumi kwa kuwa miamala inayofanyika inarudi kwenye jamii moja kwa moja na inaisaidia kule uchumi kuweza kuuzwa. Lakini ushirikishwaji wa kifedha, kama tunavyojua kwamba zamani tulikuwa ana shida ya fedha, ana shida ya jambo lake liende, lakini hawezi kwenda benki kwa sababu hataki riba. Na hakuna huduma mbadala. Kwa hivyo ina maana tukubali kwamba sehemu fulani ya jamii ilikuwa haishiriki katika huduma za kibenki kwa sababu ya kuchunga imani zao. Huduma hizi zinakuja sasa lile kundi kulileta hapa kwa ajili ya faida ya uchumi. Likundi limepata mkombozi. Limepata. Lakini inakataza uvumi. Yani speculation. Mikataba yote inatakiwa iwe wazi. Hakuna gharama za ujanja wala mambo ya utata utata. Hiyo inasaidia. Lakini kwa kuwa mikataba ile inafuata misingi ya sharia, maana yake kuna uadilifu wa ile mikataba. Misingi ya sharia inafuata, inasimamia makubaliano husika. Ni muhimu kuzingatia maadili yote ya kibiashara, lakini miamala yote ya benki za Kiislamu inasimamia kupita mkataba baina ya benki na wateja wake. Kwa kinachofanyika ni kile ambacho nyinyi wenyewe benki na mteja mmekubaliana kifanyike. Asante sana. Mtazamaji ambao unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, nikukumbusha nambari ya kuweza kututumia ujumbe wako mfupi ni 0706524924 0652408924, na hiyo ndio nambari ambayo utaitumia pia katika kupiga simu hapo baadaye tukiruhusu simu zetu. Kama una swali lolote lihifadhi, nitaruhusu hapa jumbe pamoja na simu uweze kutuuliza hapa. Wako hapa wataalam Amur Muro, lakini pia ninaye pia Sheikh Hamis Mataka, ambao wao wako hapa kwa ajili ya kuweza kujibu maswali ambayo mazito ambayo uliokuwa unayo. Kumbuka unatufuatilia pia kupitia
KCB Benki Tanzania kupitia Twitter kwa maana ya zamani lakini kwa sasa X, lakini Instagram, uliza maswali yako huko, basi nasi moja kwa moja tutaweza kujibu hapa, lakini pia kupitia TV Man Tanzania YouTube channel yetu, uliza hapo. Ipi tofauti, Amur? Tushaona faida. Ndio, ndio. Lakini kuna utofauti gani sasa? Wa haya mambo. Huyu akienda huku, anakuwaje, akiwa huku inakuwaje? Kikubwa kabisa, kwanza namshukuru sana Sheikh, ameweza kurodhesha faida vizuri. Niwakumbushe pia watazamaji kwamba hizi huduma sio za tunasema kwa watu fulani tu. Watanzania wote wanaweza kaya. Haijambagua. Haijambagua mtu. Na ndo sifa sharia. Sifa sharia. Kwamba kuna kuwa na ushirikishwaji wa Tanzania wote. Ile inamrahisishia jambo mtu. Inamrahisishia jambo mtu. Umeona? Kwa kila mtu sasa anaweza akafaidika kwamba akiwa na jambo lake anapata suluhisho. Kwa mbadala umepatikana. Sawa. Kwa tukienda kuna tofauti baina ya benki zinazotoa huduma hizi sasa za ambazo zinafuata sheria na benki za kawaida hizi ambazo tumezizoea. Cha kwanza kabisa limeshaongelewa sana ni kwamba huku utatoza riba, utapokea riba, lakini kwenye huduma hizi ambazo zinafuata sheria riba imekatazwa. Biashara lazima ifanyike, na tumeshaongelea kwa kina kabisa kwamba riba ni nini. Ile pesa inatumika kama bidhaa, inajiongeza, yani ziada. Lakini kumbe fedha sio bidhaa. Fedha sio bidhaa. Tulisema pesa sio bidhaa. Lakini biashara ni pale ambapo bidhaa yenyewe sasa ambao unasema ile manunuzi, unanunua ile cost. Na ile kuuza sasa ile bidhaa. Pale ndo kunakuwa na utofauti na kunakuwa na faida baina yake. Sawa. Ile sasa ndo naita faida. Bidhaa sio pesa, bidhaa lazima iwe kitu kama gari. Ndio. Ndio, Simu. Hizo ndo bidhaa tunaziongelea. Kwa hiyo riba imekatazwa. Cha pili kabisa ni kwamba tunasema katika nchi yetu ya Tanzania tunajua kwamba tuna sheria ambazo zinatuendesha kwamba unaweza kufanya kitu fulani au usiwe kufanya kitu fulani, lakini sheria na sharia ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba sheria inasema kwamba unaweza kufanya biashara ya pombe. Lakini tukija kwenye sharia inakataza biashara ya pombe. Tunasema ina madhara kwenye jamii. Yale yale Sheikh aliongea kwamba kuna maadili katika inalinda maadili ya jamii. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba kwa upande huu, kwa sababu sheria imeruhusu, basi hamna shida, tunaendelea tunakuza biashara ya mtu ambaye anafanya biashara ya pombe. Lakini huku tunasimama tunasema hapana, kwamba sawa sheria inaruhusu, lakini je, sheria inasemaje? Hii ina usalama, ina maadili? Kwa hiyo hizo ndo hiyo tofauti ya pili. Ndio. Tukija kwenye tofauti ya tatu, tumeshaiongelea sana kwamba pesa sio bidhaa. Pesa sio bidhaa, na hiyo inaunganishwa na ile mada ya riba. Ukishaitumia pesa kama bidhaa, basi unakuja kuangukia kwenye riba. Kwenye riba. Hiyo ni tofauti ya tatu. Ya tatu. Kwenye tofauti ya nne, tunasema kwenye benki ya kawaida mara nyingi kuna mkono wa kukopesha. Mara nyingi inakuwa ni kukopesha pesa kwa ajili ya riba, afu kuna upande wa akiba. Lakini kuna hizi huduma ambazo zinafuata sheria. Sheria, ndio. Tumeongelea sana mikataba. Hiyo mikataba inatofautiana kulingana na kile ambacho tunaenda kukifanya na yule ambao tunafanya naye. Kushirikiana. Sawa? Kwa hiyo kuna upande huo ambao sasa ndio unaonekana watu wanasema kwa lugha nyepesi kukopeshana, lakini hapana, tunawezeshana kibiashara. Kwa hiyo ndio upande mmoja, alafu kuna hizo hizo za akiba. Lakini akiba nazo tutakuja kuziona huko mbele, ni mkataba gani unatumika kuhalalisha au kusema kuruhusu mtu kuweka fedha katika benki ambayo inafuata sheria. Ikawa ni salama. Katika sehemu ambayo Amur watu wanaisubiria kwa hamu eneo hilo. Ni eneo hilo. Kufahamu hii mikataba. Mtueleza hapo hiyo tofauti ya nne. Tofauti ya nne. Kwamba huku kuna mikataba. Ndio. Kule kwingine kuna kukopeshana. Kukopeshana pesa. Kwamba kukopeshana pesa. Ambapo sasa hii pesa imegeuzwa bidhaa. Ndio. Ambo hairuhusiwi katika hapa kwenye mkataba hapa tutakaa vizuri mimi na Amur hapa. Kwa maana Sheikh Hamis Mataka. Tutakaa vizuri hapa. Tuangalie mikataba iko vipi. Ndio ndio. Twende katika tofauti ya tano sasa. Tofauti ya tano ni kama pale Sheikh hapo gusia kwamba imetokea jambo, mtu amechelewa sasa kulipa deni lake. Pesa ameshachukua, riba anadaiwa. Kwa hiyo unakuta sasa ile inajiongeza kwa faida ya nani? Ni kwa faida ya benki ambayo imetoa ile pesa na ilikuwa inategemea ile riba. Sasa huku
kwa sababu bidhaa imeshauzwa. Faida ile imeshakubaliana, tumeshakubaliana. Hatuwezi tena kuongeza kiwango cha faida, ile itakuwa tena ni ni riba. Tunarudi kule kule kwamba tunatumia sasa ile pesa kama bidhaa. Okay. Sasa tunafanyaje? Unaona? Ukisema unamwachia tu mtu amechukua labda bidhaa, ameshaenda huko ameshaitumia, amechelewa, basi unamsubiria tu. Inakuwa sasa watu wanaweza kaitumia vibaya. Kaitumia vibaya kwa sababu binadamu tunajijua wenyewe, tuna udhaifu wetu. Kwa hiyo wanasheria wamekaa pamoja na mwenyekiti wetu wa sheria bodi hapa. Tukasema lazima kuwe na penalty. Tunaita penalty. Ili mtu asione kwamba anaweza kaitumia hii huduma vibaya. Unaona? Wow. Lakini ile penalty hairuhusiwi kutumika kama kipato wa benki, kwa benki au kwa yule ambaye anatoa hizo huduma. Lazima kuwe na account maalum ya sadaka. Na hii ndio tofauti kubwa kabisa ya tano ambayo tunasema kuna mfuko wa sadaka. Katika mabenki ambayo yanafuata huduma za kisheria, na huo mfuko wa sadaka hainufaishi benki wala watu wake wala bodi. Penalty ya Amuru pamoja na Sheikh Mataka hapa kwa Kiswahili chepesi tunasema ni adhabu. Ni adhabu. Ni adhabu na ambayo inatokana na kuchelewesha. Kuchelewesha malipo. Sasa hiyo yani wale wanakuwa ni defaulters. Kama umeingia mkataba wa jambo fulani, mkawekeana muda. Kwamba ndani ya mwaka mmoja mkataba huna vipengele vyake unatakiwa wewe umetekelezwa kabisa. Imefika mwaka mmoja vipengele baadhi havijatekelezwa. Kwamba uko nje ya makubaliano. Naam. Sasa ndani ya hayo makubaliano lazima mteja kwa idhini yake sasa akubali kwamba nikienda nje ya makubaliano kutakuwa na adhabu. Lakini hiyo adhabu ni kwamba yeye mwenyewe anakuwa anachangia sasa ule mfuko. Kwa hiyo inakuwa adhabu yenyewe ni kuchangia mfuko wa sadaka. Kwa hiyo bado tunampelekea kuna jambo jema kwa sababu anavyochangia haitunufaishi sisi. Kifupi ni kwamba Sheikh Mataka na Amuru makubaliano haya yanaanza tokea mwanzo kabisa mkataba. Mtu anaelewa mwisho wake utakuwa vipi? Transparency ile ule uwazi ndio huo. Mtu anaelewa kabisa kwamba hapa mimi nikihalifu hili jambo nikichelewesha nitalazimika kulipa kiasi fulani. Kwa hivyo atakatwa kile kiasi, atalipa kile kiasi. Lakini hiki kiasi benki haifaidiki. Wala wafanyakazi wa benki hawafaidiki. Wala bodi ya sheria ya benki haifaidiki. Hiki kinarudi katika jamii. Kwa mfano hivi sasa tuna nafasi ya kusomesha watu wasio na uwezo wa chuo kikuu. Hizi zikatumika kuwasomesha. Allah. Watu wenye wanaumwa, wenye matibabu na uwezo hawana. Hizi zinakwenda kule. Sasa benki mnafanya kazi gani? Mbona hii kazi ya bunwasi? Naam. Ndio sheria. Kwa sababu sheria inakataza pato lile kuja benki. Kwa sababu likija benki itakuwa riba. Ala. Mbona? Lakini sasa kuna ile swala tulisema kwamba riba inajiongeza. Ndio. Kwamba wiki moja imepita 500. Wiki nyingine inapita 500. Kwenye hii adhabu haijiongezi namna hiyo. Ikishapatikana kwamba kuna kiasi fulani kitakuwa kilipwa kwa wakati fulani, haikulipwa, adhabu ikapatikana pale kiasi fulani. Ile adhabu hairudishwi tena kwenye ile deni, alafu ikahesabiwa adhabu nyingine. Kwa ile compounding haipo. Sawa sawa. Umeona? Na hatujitangazi wala kwamba tuna mfuko huu, kwamba tunafanya hivi, hapana, kwa sababu hiyo itakuwa tumenufaika. Tunasema indirect kibiashara, kwamba mtu anajua kwamba tunasaidia basi jamii. Umeona? Kwa hiyo ni jambo la ndani. Jambo la ndani. Kwa maana kwamba wewe adhabu yako hii fedha hizi kwa sasa ni mna program zenu. Kwamba kwa sasa ina kwenda kusomesha soko na uwezo. Watu wana uwezo sekondari au vyuo na huduma muhimu mahala fulani inatakiwa. Yaani huduma za kijamii. Lakini kubwa zaidi ni maeneo mawili ya kusaidia kusomesha na kusaidia matibabu. Naam, asante. Tofauti nyingine? Tofauti ya sita tunasema bidhaa ambayo inaenda ku tunaweza kuwezesha mtu kuipata. Lazima iwe ni bidhaa inayoruhusiwa katika sheria. Inayoruhusiwa. Inayoruhusiwa. Tumeongelea swala la pombe. Sheria inaruhusu, ina sheria inaruhusu, sharia hairuhusu. Kuna sheria
na sharia. Kamari. Kamari. Mtu anataka kununua mashine ya kamari. Sharia inaruhusu kamari. Sharia hairuhusu. Kwa hiyo benki ambazo zinatoa huduma za benki za Kiislamu haiwezi kwenda kuwezesha mtu kupata bidhaa ambayo hairuhusiwi katika sharia. Watu wale kuna maneno mawili watu wale. Kuna sheria na sharia. Sheria ni sheria za nchi. Sharia ni sheria za Mungu. Za Allah. Hiyo imeweka wazi kabisa. Na tofauti ya mwisho ambayo tunaweza kuiongelea leo ni kwamba zaidi ya 80% ya miamala inayofanyika katika benki hizi za zinazofuata sharia zina bidhaa nyuma yake. Yaani sio pesa na pesa zimebadilishana. Maana yake ni kwamba inaenda kuchangia moja kwa moja kwenye uchumi, kwa sababu bidhaa inajulikana, hiyo bidhaa inaenda kufanya kazi, faida inapatikana, kila mtu anaweza kaiona. Lakini saa nyingine unakuta pesa zinaweza zikabadilishana, unaweza kubadilishana pesa, mtu analipwa riba yake na pesa inarudishwa, lakini hakuna kitu kimezalishwa. Sawa. Ile pesa tu watu wamebadilishana. Kwa hiyo ndio maana nasema pesa sio bidhaa. Sio bidhaa. Sawa. Kwa hizo ndo tofauti kwa ujumla wake baina ya benki za kawaida na benki ambazo zinafuata misingi ya sharia. Naam. Mtazamaji wa TV Iman, ni kukumbusha tena nambari ya kuweza kutuma ujumbe wako mfupi ni 0652408924. Haya, nakumbushwa hapa kuna mmoja amesikiza hapa kwa sababu jamani hapo kwenye adhabu huwa mnaangalia sababu ya kukiuka makubaliano au makubaliano yakishakiukwa tu basi mtu anaadhibiwa. Ukija kwenye sharia tunasema kuna ile uwazi, kuna ile pia kuangalia kama anavyosema jambo limetokea ni nini, kwa sababu sasa tuko pamoja kwenye biashara. Kuna saa nyingine unakuta kama uviko ile 2019 2020 biashara nyingi zilisimama. Kwa hiyo unaangalia ile jambo kwa sababu imetokea kwa sababu ya kitu ambacho sisi hatuweza kukusudia, yani natural disaster. Majanga ya asili. Hatuwezi kusema kwamba tuliweka kwenye mkataba tukajua kwamba kuna kitu kinakuja kinaitwa uviko 19 ile au COVID. Kwa hiyo pale unaweza kukuta kwamba tunasamehe. Kwamba sawa, ile kiasi chako ambacho ni deni tunaongeza muda, lakini unakuta sasa ile adhabu. Adhabu ile haipo, inaondolewa, haipo. Asante. Hem, tutazame kuanzishwa kwa dirisha la inaotoa huduma ya masuala mazima ya benki za Kiislamu, KCB Sahil Banking. Ndio, ndio. Hiki ni kitu gani? KCB Sahil Bank tunasema ni dirisha ya huduma zinazofuata misingi hii ya sharia ndani ya KCB Bank Tanzania Limited. Ambayo ilianzishwa 2008 na ilikuwa ya kwanza kabisa kutoa huduma hizi ndani ya Tanzania. Tuliona kuna umuhimu wa kushirikisha Watanzania wote katika masuala haya ya kifedha. Ndio maana tulianzisha dirisha hili la KCB Sahal Banking. Huduma hizi zote zinapatikana kwenye matawi yetu 18 ambayo yako nchini, 8 yako Dar es Salaam, 3 Arusha, 1 Zanzibar, 1 Mwanza, kuna 1 Kahama, Geita, Moshi, Morogoro na hivi karibuni tutakuwa na tawi letu Tunduma. Tunaendelea kujipanua kadri biashara inavyokuwa. Na katika matawi yote haya 18 kuna matawi mawili Lumumba pale Dar es Salaam pamoja na Stone Town ambao inajikita kwenye huduma hizi tu. Ya ambazo zinafuata sharia. Lakini pia tuna angaliwa na bodi ya sharia ambao mwenyekiti wetu ndio Sheikh Hamis Mataka na kuna wajumbe wawili wengine ambao tutakuja kuwaona huko mbele kwenye vipindi vinavyofuata. Wao kazi yao kubwa ni kusimamia hii misingi kwamba miamala yote ambayo tunaenda kuifanya. Tunapoenda kureport kwamba tumepata faida kiasi gani kama benki, kitabu chetu kimekaaje, ambao lazima tuonyeshe jamii. Sasa. Na itakuwepo kwenye tovuti yetu, mtu anaweza kaenda kaiangalia, akiomba anaipata. Hawa sasa ndo wanasema tumesimamia miamala yote iliyofanyika kuleta faida hii na kitabu kimekuwa kiasi hichi kwa misingi ile ya sharia. Na tuna mtu wetu pia ambao tunamuita ni meneja wa sharia ambao anakaa na sisi kila siku kuangalia tunavyoendesha miamala yetu. Sawa. Kwa hiyo ndio structure iliyopo. Asante. Ni huduma gani zinapatikana sasa katika KCB Sahili hapa? Bila kwenda ndani sana tutaweka kwa mustasari tu kwamba
kuna maswali hapa yameulizwa hapa inabidi tuyajibu. Tuyajibu sasa. Kuna huduma za kimiamala ambapo tunasema ni transactional banking. Kuna huduma za uwekezaji wa fedha zinazolipa faida, tutakuja kuona namna gani ikiwemo sukuk au tunasema hati fungani. Ndio. Kuna huduma za mikopo au tunasema za kuwezesha watu sasa kibiashara. Zisizotoza riba ambazo tutakuja kuzielezea kwa undani mikataba yake. Lakini pia hivi punde tumepata huduma za takafu bima ya Kiislamu na tutakuja kuielezea kuna vipindi ambavyo vitafuata. Kwa hiyo tumeangalia pande zote tukasema tutengeneze bidhaa ambazo zitaenda kusaidia watu kutatua matatizo yao ya jamii ya leo. Asante sana. Ndugu yetu mmoja anaitwa Idi Mwacha, tutampatia kidogo. Tunasema chai nzito nzito ili aje. Huu ni mkuu wa kitengo cha KCB Sahel Banking. Tutampatia bwana aje. Tumetoka kidogo dondoo hapa. Aje kutupa mambo haya. Maswali yameulizwa mengi hapa. Miongoni mwa maswali ni kupata mkopo wa KCB Sahel. Ni kukatia bima mkopo wako. Je, bima ni hii ni si sehemu ya riba? Hilo swali sio kama shekhe atakulijibu au ni mwana shekhe. Mwana shekhe Amur amemalizia kitu hapa. Akasema takaful bima. Kwa hivyo iko bima ya Kiislamu yenye kufuata misingi na sharia ya Uislamu. Kupitia YouTube kule bwana kuna mtu mmoja anaitwa Catherine Eden. Yeye ameuliza vipi kama unahitaji mkopo wa kwenda kufanya biashara, unalipaje mkopo huu ili mpate faida? Kama sasa yaani ili swala la mkopo katika swala linalohusiana na kununuzi wa bidhaa iko product ambayo yule anayetaka bidhaa zake mathala nchina. Bidhaa hizi China ni milioni 100. Sasa benki inamwambia mimi nitakuletea hii bidhaa za milioni 100 kwa kuongezea faida hii. Sasa kwa hiyo yeye analipa ile bei ya manunuzi na ile faida iliyo ongezeka na benki inahakikisha kwamba anapata anapata ile bidhaa zake. Kuongezea hapo manunuzi lazima yafanyike na benki, na benki umiliki uwe kwa benki. Alafu uuzaji sasa pale ambapo sasa ndio faida inaweza kupatikana ambayo inaruhusiwa. Yani, benki pale anakuwa yeye ndio mnunuzi wa bidhaa kule na muuzaji kwa huyu. Na huyu ananunua bidhaa kwa benki. Kwa hivyo ile hali halisi ni biashara. Kama pale fedha haijafanywa, haijafanywa ni siri bidhaa. Pale bidhaa iko kwa benki na kwenda kununua. Ehe. Mathala ni gari China. Inakuja kumuuzia bwana tozo pamoja na faida. Na faida. Ustari, habari, hiyo ni biashara inaitwa. Yaani bei ya manunuzi na faida ndio biashara. Asante. Sasa hapo tunaingilia kwenye kipindi kinachofuata lakini tutaelezea kwa undani zaidi. Wapate kitu. Wapate kitu hapo. Sal anasema anaitwa Salum Almasi, je, ni halali kwa bidhaa kuongezwa bei kadri muda wa kulipia unapoongezeka? Kwa mfano gari leo inauzwa milioni 10 ila ikipita baada ya miezi miwili hivi analipia milioni 11, je, hii ni halali? Mbona? Ni kama unavyoenda kununua simu ya mkopo. Leo unasikia una watu wanakopesha simu. Wanakuambia ukilipa leo cash tunakuuzia kwa bei fulani. Sindi? Baada ya miezi 6. Baada ya miezi 6 utalipa kidogo kidogo hizo installment, utalipa bei fulani. Hiyo haina shida. Sio riba. Ni biashara. Ni biashara. Ni makubaliano hiyo. Hiyo sio. Makubaliano ya biashara hiyo. Asante sana wanaotufuatilia kwenye YouTube channel, ni wengi. Mashaallah wakisifu namna ambavyo kipindi kinavyoendelea. Asanteni sana nyote ambao mnatufuatilia katika mitandao ya kijamii na maeneo mbalimbali. Asante. Haya. Wanasema nani huyu? Nisome baadhi ya jumbe, au jumbe itakuwa ninaweza kurejea, nisome jumbe zingine ambazo zimeingia. Nambari ya simu ndipokee simu sasa kupitia 0652408924. 0652408924. Piga simu hapa niweze kupokea simu yako. 0652408924.
2024. Na asante nyote ambao mnatufuatilia. Asante pia mwenyekiti wa taasisi ya The Islamic Foundation Arif Nahdi ambaye unatufuatilia hivi sasa kutoka pale Uholanzi. Mashaallah. Uholanzi anatufuatilia kutoka kule. Asante sana. Kongole kwako chairman kwa kazi bora na kazi nzuri ambayo unaifanya. Asante. Piga naji. Mashaallah. Ah, umemsikia mwenyewe Sheikh Hamisi Mtaka hapa. Mataka 0652 408924, utanitupigia simu yako hapo nitaipokea. Lakini pia nasema kama nikiwa nahitaji mkopo wa biashara nafanyaje na sijafungua akaunti? Umu Junaina kutoka hapa Dar es Salaam. Sawa sawa. Cha kwanza kabisa tunasema biashara ni baina ya watu wawili. Kwa hiyo hapa ni benki na wewe. Sasa usipofungua akaunti ndugu yangu, tunaanzaje biashara? Kwa hiyo akaunti ufungue. Fungua akaunti KCB Sahal Banking tupate kukuhudumia. Masharti mengine ya namna kupata ufadhili huo tunaweza tukaongea. Tunabidi kwanza tujue ni nini unaanza kukifanya. Tuweze kuelewana kwamba hichi kitu kinaenda kufanywa ni ndani ya sharia, ni halali. Lakini pia tuweze kushauriana kwa sababu lazima tushauriane tupate kitu ambacho ni cha heri. Tupokee simu kwenye line ya simu. Msikilizaji, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Mimi naitwa Jamila kutoka Chanika. Naam Jamila, karibu. Nilikuwa ndani na hadi nilikuwa na niona niko mambo ya nani ya benki ambayo mtu unafanya na nini ya bala iso kwa nali. Basa mimi nilikuwa nahitaji mkopo. Basa mimi ya nipo sefi zake na buwani. Haya, asante. Utapata majawabu hapa. Endelea kukaa pembezoni mwa TV yako ama radio yako. Haya, Amuru, tumemsikia. Ndiyo, ndiyo. Tumpatie majawabu. Nafikiri tutaacha namba zetu za KCB pamoja na contact ambazo watu wanaweza wakatufikia. Ndiyo. Ili sasa tuweze kusikia kila jambo kwa kesi yake ilivyo na tukaweza kumshauri. Kwa sababu sio kila mteja anakuja wanafanana. Lakini kushauriana alafu baadaye ndo tunajua sasa chumba cha daktari. Chumba cha daktari. Yaani mahitaji yanahukumu aina ya bidhaa. Ndio, ndio. Kibenki na mfa. Ndio, ndio. Asante. Mwingine hapa kwenye line ya simu, msikilizaji, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam. Njema sana. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Napiga simu kutoka Rosewa Dar es Salaam. Na mkaribu kutoka Tanga huko. Karibu sana. Asante. Leo niko na ulizia kuhusu mkopo. Mkopo gani? Yes. Mkopo usiokuwa na riba. Ndio mkopo mmoja wa mwingine hapo redioni au? Haya sawa, utapata majawabu. Naam. Utapata majawabu inshallah. Haya. watu wameamka na wanataka kufahamu juu ya mikopo na masuala ya riba. Imekuwa ikiwaumiza sana watu. Sasa baada ya vipindi kama hivi, Sheikh Hamis Mataka hapa ameelezea kwa kina zaidi na Amuru ameelezea kwa kina zaidi, watu wanaanza sasa kufunguka hala kumbe iko hivi sio hivi. Mashaallah. Sasa benki ya Kiislamu leseni inapata wapi? Na bima ya Kiislamu ina uhalali gani? Atiki Asabali kutoka Lushoto Tanga na yeye huyo kiweza kutuliza. Hivyo. Mashaallah. Kwenye line tena msikilizaji hapa. Ale. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Naitwa bwana Salum Maziko, nipo Longera Darajani Korogwe hapa. Naam, karibu sana. Watu wa Tanga mmeamka kweli leo hii. Naam, karibu. Swali lako. Swali langu ni kwamba mimi bado sijafahamu riba ikoje. Kidogo tu naweza kuambia, naweza kumpata mtu bwana mdogo bwana anashika namba ya 100,000, si ndio bwana? Ndio. Akakwambia bwana nende kwenye 100,000 yangu hiyo bwana, ili nipate faida, kwa sababu utachukua labda kwa miezi miwili basi urudishie 100,000 na 50,000. Hiyo inakuwaje? Haya, asante. Sheikh Mataka amekusikiza hapa, amekusikia. Haya, umemsikia kabisa. Naam. Inakuwaje hapa? Kama 100,000 baada ya muda fulani apeleke 150,000. Hapa inakuwaje? Jelewa leo vizuri hapa. Kama tulivyoeleza awali kwamba tofauti ya riba na faida ni mfumo wa upatikanaji. Katika riba fedha inafanywa kuwa bidhaa. Katika riba fedha inafanywa kuwa bidhaa. Katika riba
katika benki ya Kiislamu fedha sio bidhaa. Kwa hivyo mtu kupewa 100,000 pesa, yani kupata fedha kiasi cha 100,000 na baada ya muda fulani kurudisha 150,000. Hapa fedha imefanywa bidhaa, kwa hiyo hii ni riba. Ni riba, asante sana. Lakini mtu kuingia mkataba na benki imnunulie bidhaa ya shilingi 100,000 ambayo yeye atailipia 150,000 itakapomfikia, hii huku ni faida. Kwa hivyo ni mfumo ule, uwepo wa bidhaa na kutokuwepo kwa bidhaa. Asante, muda umetutupa kweli mkono, na kumalizia ni hilo swali ambalo limeulizwa katika takafu sasa hivi kama bima ya Kiislamu. Kuna miongozo ambayo ishatolewa 2022 na mamlaka ya bima TIRA hapa nchini. Kwa hiyo hiyo ndio inaongoza sasa biashara yote hii ya bima ya Kiislamu, tutakuja kuiongelea katika vipindi vijavyo. Lakini pia katika mabenki, of course, msimamizi mkuu ambao ni BOT analifahamu ili jambo na sheria zake, na ndio maana unakuta hata bodi inayokaa hapa, mimi ninapokaa hapa tumeshakuwa tumeshakuchunguzwa vizuri kabisa kwamba ni jambo gani tunataka kulifanya na kwa misingi gani. Kwa hiyo mtu awe na amani kabisa kwamba tayari kuna mazingira ambayo tunapata msaada hata kutoka serikali kwamba ili jambo liwezeshwe, kwa sababu inajumuisha Watanzania wote kwa faida ya uchumi. Kwa hiyo ni ndani ya zile malengo ya serikali. Na mashallah tunaunga mkono serikali ya awamu ya sita. Asante pia katibu mkuu wa taasisi ya The Islam Foundation Al-Akh Musa Buruki kwa kuwa nasi pia pamoja wakati huu, tumeuona pia ujumbe wako. Nambari ya simu ni muhimu sana. Hebu tupatie nambari ya simu ambayo maswali yamekuwa mengi, maana simu yangu bado inazidi kuita hapa. Ndio, ndio. Namba ya simu ambayo unaweza ukapiga ukiwa na maswali yoyote, ukatufikia wakati wowote, utahitaji hii ya KTV, sio ya TV Manta. Jamani, mwichukue vizuri. 0767 0767 21 21 07 07 28 28. Tuireje 0767 0767 21 21 07 07 28 28. Maswali yako yote unaweza ukapiga hii namba au ukatuma message utajibiwa. Asante sana. Nilikuwa na Sheikh Hamis Mataka, huyu ni mwenyekiti wa bodi ya sharia KCB Sahil Banking, lakini pia nilikuwa na Amur Muro, mkuu wa idara ya KCB Sahil Bank. Inshallah wakati mwingine tutakuwa na mkuu wa kitengo cha KCB Sahil Bank ambaye yeye pia atakuja kuweza kuhakikisha anatupa maalumati mengine zaidi. Huyu si mwingine bali ni Idi Mwacha. Tulikuwa tunaye leo, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu imekuwa tofauti. Na tutakuwa naye, tutaendelea kuzungumza naye mengi zaidi, tutazungumza mengi. Kipindi kijacho inshallah ni Jumatano ijayo, muda na wakati kama wa leo, saa 1 mpaka majira haya ya saa 2. Asante sana. Shukrani kwa timu nzima ambayo imehakikisha jambo hili limekwenda hewani kwa uzuri zaidi. Abdulkadir Ramadhani, Abubakar Mwinyi bin Haji Ibrahim Haji, Hamis Salum Senga pamoja na Siaba Hainga, sijawasahau watu wote ambao walikuwa kule Morogoro, TV Iman pamoja na Radio Iman, kina Hassan Linga, Bakari Hassan Salim, Said Jule na wengine wengi ambao wamefanikisha jambo hili. Jina langu kwa niaba ya wote ni Mrisho Salum Tozo. Insha Allah tukutane wakati uja, kuna mambo muhimu wakati uja, usikose. Hii ni TV Iman Tanzania. Elimu bila mipaka.